Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia. Na robo hii ya tatu tuko na lesoni inayosema Waefeso. Leo tutaenda kujikumbusha kile ambacho tulijifunza katika somo la 11 kabla tujaanza kujifunza kile ambacho tutakiangazia kwa somo la 12. Somo la 11 lilisema kujizoeza uaminifu mkuu kwa Kristo. Ni somo ambalo lijengeka katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 na ile aya ya 9. Katika somo la 11 tulijifunza mada kuu mbili ambazo mada ya kwanza ilisema umoja miongoni mwa vizazi, watoto na wazazi wanaweza kuungana kweli pale wanapotendeana katika Bwana. Lakini mada ya pili ilizungumzia habari ya umoja miongoni mwa tabaka za kijamii, wamiliki wa watumwa na watumwa. Wanaunganishwa tu katika Bwana pale wanapochukuliana vile walivyo katika Bwana. Raia wenza wa ufalme mpya wa maisha mapya katika Kristo. Tunapoelekea katika kulitafakari somo la 12, ni kualike tuombe. Mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, ninasema asante kwa ajili ya fursa hii nyingine katika maisha yetu. Tunapoenda kujifunza somo la 12 kwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Amina. Somo la 12 linasema wito wa kusimama. Hili ni somo kwa ajili ya Sabato ya Septemba 16. Katika somo hili fungu la kukariri linatoka kitabu cha Waefeso sura ya 6 aya 11 na 12. Linasema: hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Mwandishi katika sehemu ya utangulizi anasema akiwa na macho mekundu, mtumishi anayumba-yumba kutoka katika nyumba yake ya kulala na kuona kitu cha kuogofya, jeshi kubwa lenye vifaa vya kutosha la adui, lenye askari na farasi na magari ya vita kila mahali. Akiongea na nabii Elisha, anampasha habari kwa kigugumizi pamoja na swali lake lenye hofu: ole wetu, Bwana wangu, tutafanyeje? Elisha anajibu: usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Jibu ambalo mtumishi wake anashindwa kuliona. Elisha akimvuta karibu anamwombea: ee Bwana, nakusihi, mfumbue macho yake apate kuona. Ombi la nabii linajibiwa mara moja, mtumishi anaingia katika ngome tena. Lakini wakati huu pazia kati ya linaloonekana na lisiloonekana linafunguliwa. Sasa haoni jeshi moja lakini mawili. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona. Na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Wafalme wa Pili sura ya 6 na ile aya 15 hadi ya 17. Katika kuandika Waefeso sura ya 6 aya 10 hadi ya 20, Paulo anaombea maono yaliyoboreshwa kwa waumini ili waweze kuona ukweli kamili wa pambano kuu na kupata tumaini kutokana na yale ambayo linawafunulia. Katika juma hili, siku ya Jumapili itakuwa na somo linalosema hotuba ya vita. Siku ya Jumatatu itakuwa na somo linalosema kupata nguvu katika Kristo. Siku ya Jumanne itakuwa na somo linalosema pambano kuu katika nyaraka za Paulo. Siku ya Jumatano itakuwa na somo linalosema kusimama katika uwanja wa vita wa kale. Siku ya Alhamisi itakuwa na somo linalosema kushindana dhidi ya mamlaka za uovu. Na bila kusahau, siku ya Ijumaa tutakuwa na mada inayoelekeza kujifunza zaidi. Lengo la somo hili linapatikana katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 aya 10 hadi ya 20. Kumbukumbu la Torati sura ya 20 aya 2, Warumi sura ya 13 aya 11 hadi ya 14. Waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wathesalonike sura ya 5 aya 6 hadi ya 8, na waraka wa kwanza wa Paulo kwa Korinto sura ya 15 aya 23 na 24. Katika sehemu ya utangulizi ya mada hii inayosema wito wa kusimama, mwandishi anasema: hadi sasa Paulo ameunganisha pamoja mambo kadhaa ya msingi kuhusu Injili. Ukweli kwamba Bwana amerejesha umoja wa Wayahudi na wa mataifa, waume na wake, watoto na wazazi, watumwa na mabwana. Ukweli kwamba maisha yetu yamebadilishwa, kwamba tumefufuliwa, tumepaa na kuinuliwa pamoja na Kristo.
ukweli kwamba Mungu alitupatia baraka na zawadi, na ukweli kwamba tumefanywa kuwa kanisa la Mungu tukiwa tumeunganishwa katika Bwana. Je, mambo haya yote yanamaanisha kwamba historia ya wokovu imekwisha na kwamba hakuna jambo lingine la sisi kufanya? La hasha. Katika sura ya mwisho ya barua yake, Paulo anawakumbusha Waefeso na sisi sote kwamba Wakristo si watu waliookolewa tu ambao wamekusanyika katika zizi la Yesu. Kinyume chake, Paulo anasisitiza kwamba mara Wakristo wanapojiunga na ufalme wa Bwana, wanashiriki katika kuulinda na kuutangaza. Wao ni askari wa ufalme wa Mungu. Lakini wao si askari kwa maana ya askari wa milki ya Kirumi, wala wao si wanamgambo wa asi wenye silaha. Adui wao ni wa kiroho, kadhalika na mavazi na silaha zao. Ni vita vya ulimwengu mzima vilivyoanzishwa katika mandhari ya mbinguni na shetani na majeshi mengine ya ulimwengu wa giza hili, majeshi ya pepo wabaya, Waefeso sura ya 6 aya 11 na 12, dhidi ya kiti cha enzi cha Mungu. Chanzo cha nguvu na uwezo wa Wakristo hakipo katika misuli yao wenyewe, mavazi, silaha, ujuzi wa vita na mikakati yao wenyewe. Badala yake, chanzo chao pekee cha nguvu ni kama kawaida katika Bwana. Wanapigana kama Bwana wao alivyopigana, kwa kuponda uovu na mamlaka za ulimwengu kwa nguvu ya upendo na haki itokayo msalabani. Lakini msalaba si wao, ni wa Bwana. Ni Bwana aliyetoa ushindi dhidi ya nguvu za uovu pale msalabani. Ni Bwana aliyefufuka na kupaa katika mandhari ya mbinguni. Ni kwa nguvu ya ushindi huu kwamba Bwana Yesu analipa kanisa lake ufufuo wake, maisha yake na baraka, Waefeso sura ya kwanza, zawadi zake, Waefeso sura ya 4, na sasa silaha zake, Waefeso sura ya 6. Wakristo wanapigana wakiwa wamevaa silaha za Kristo kwa ajili ya vita ambayo tayari amevishinda. Katika juma hili tutazingatia mada kuu mbili. Mada ya kwanza, kwa kujiunga na kanisa, Mkristo moja kwa moja anajiunga katika vita ya kiroho vya ulimwengu wote. Mada ya pili, lakini Mkristo hahitaji kuogopa kwa kuwa nguvu na silaha zake zatoka kwa Bwana. Kile ambacho Mkristo analazimika kufanya ni kukita msingi wake kwa Bwana Yesu. Katika sehemu ya ufafanuzi, mwandishi anaanza maelezo yake akifafanua mada ndogo inayosema kuchagua upande wa ushindi. Mwandishi anasema, wakati Paulo anaposema hatimaye katika Waefeso sura ya 6 aya ya 10, hamaanishi kwamba anapunguza nguvu na maono ya ufafanuzi wa hali ya juu wa maisha ya Ukristo. Badala yake, anamalizia waraka wake kwa wito wa kupambana. Naam, injili ya Paulo ni ujumbe wa amani, lakini ni ujumbe wa amani hasa kwa sababu ya vita inayoendelea, inayohusisha ulimwengu mzima kutoka kwa Mungu kwenye kiti cha enzi katika mandhari ya mbinguni hadi kwa mtu wa mwisho katika ulimwengu. Injili ya Paulo ni ujumbe wa amani kwa sababu Mungu ameisha pata ushindi katika vita hii. Hata hivyo, vita hii inaendelea kwa kila mmoja wetu kadiri tunavyochagua upande gani tuwe. Wakristo wa kweli ni wale wanaochagua upande wa Mungu. Muungano huu unaleta vita malangoni mwao, lakini Wakristo hawana kitu cha kuogopa. Badala yake, wakijua kuwa wamechagua upande sahihi wa vita na wa ushindi, wanahitaji kuelewa kuwa hawakuachwa kupambana peke yao na kwamba wametiwa nguvu na kupewa nyenzo zote za vita wanazozihitaji ili kuwa washindi. Kitu pekee tu kinachohitajika ni kuwa na msimamo. Kilicho muhimu sana ni huu msimamo wao ambao katika Waefeso sura ya 6 mtume anarudia wito wake kwa Wakristo kusimama kwa ajili ya Mungu. Waefeso sura ya 6 aya 11, aya 13 na ile aya ya 14. Akiendelea na ufafanuzi wake, mwandishi anaendelea na mada ndogo inayosema huu ndio msimamo wangu. Anaandika, kufikia mwaka 1521
Martin Luther aliyezaliwa mwaka 1483 na kufariki mwaka 1546 alikuwa amekuwa sauti kuu ya matengenezo ya kanisa. Akijifunza maandiko katika lugha yake ya asili, Agustino Mtawa, ambaye baadaye alikuja kuwa profesa wa teolojia ya Biblia katika chuo kikuu cha Wittenberg, alifikia hatima kuu mbili zilizochochewa na teolojia ya Paulo. Kwanza, kwamba kuhesabiwa haki kwa mwenye dhambi kunategemea neema ya Mungu na kupokelewa na mwenye dhambi kwa imani. Wazo hili lilizalisha kanuni ya matengenezo ya Kiprotestanti ya sola gratia, kwa neema pekee, na sola fide, kuhesabiwa haki kwa imani. Pili, kuwa maandiko yanatoa ufunuo unaojitosheleza kumhusu Mungu, na kwamba Biblia ndiyo kanuni pekee na ya mwisho ya imani na yenye mamlaka katika kanisa na sio baraza la kanisa au papa. Wazo hili liliwekwa kwa ufupi katika kanuni ya sola scriptura, yani Biblia na Biblia pekee ya matengenezo. Mpendwa mfuatiliaji wa The Gospel Media, mwandishi anaendelea kwa kusema, mawazo haya yalipokuwa yakizidi kujengeka akilini mwa Luther, uuzaji wa Johann Tetzel wa hati za msamaha karibu na Wittenberg ulimchochea Luther kujitokeza kupinga ufisadi wa waziwazi kanisani kwa kuchapisha hoja zake 95 maarufu mnamo Oktoba 31 mwaka 1517. Hata hivyo, badala ya kushuhudia wimbi la mageuzi makubwa katika kanisa, Luther alikabiliwa na tsunami ya mashambulizi yaliyolenga kumvunja moyo na kumnyamazisha. Kufikia wakati wa mkutano wa kanisa wa Augsburg mnamo mwaka 1518, tayari Luther aliyachukulia maandiko kuwa msingi pekee wa imani, maadili na wa teolojia. Lakini hata hivyo, akiwa amechoka kati ya ukuaji na umaarufu wake huko Ujerumani na shinikizo kubwa kutoka kwa upapa, Luther alikubali kutochapisha maoni yake mnamo mwaka 1519 ikiwa wapinzani wake wangejiepusha kumshambulia. Lakini mnamo mwaka 1520 aliposhambuliwa tena na tena, Luther aliamua kuruhusu miito yake ya matengenezo makubwa ya kanisa itangazwe hadharani kabisa. Kama matokeo yake, Luther alichapisha msururu wa vijarida mbalimbali. Katika vijitabu hivi, mwana matengenezo huyo alitumia maandiko kuumbua: moja, dai la upapa la kuwa na mamlaka kamili juu ya kanisa na ulimwengu kupitia uongozi wake, na mbili, dai la kanisa la kumiliki neema ya Mungu kupitia sakramenti zake na ukuhani. Walakini Luther alipendekeza kwamba linahitaji kurudi katika kanuni za ukuhani wa waumini wote ambao wana nafasi ya moja kwa moja kumfikia Mungu na neema yake kwa njia ya imani yao. Kanisa la Rumi lilijibu mashambulizi kupitia tangazo la Papa Leo wa 10 mnamo 1520. Tangazo lililosema, "Arise, O Lord," ambapo papa alitambua yale yanayodaiwa kuwa makosa 41 ya kiteolojia katika maandishi ya Luther. Luther alitengwa na kanisa mwaka huo huo na vitabu vyake vikaamriwa kuchomwa moto. Luther alijibu kwa upole wakati tangazo la papa lilipomfikia mnamo Disemba 1520 na akalichoma hadharani. Mgogoro huo ukageuka kuwa vita ya wazi. Charles wa tano, mfalme mpya, alijaribu kuleta utulivu katika milki yake kwa kumwita Luther kwenye mkutano wakati wa majira ya kuchipua mnamo 1521 katika jiji huru la kifalme la Worms karibu na jiji la Frankfurt, ambapo Luther angetakiwa kutoa majibu kuhusiana na hoja zake na matendo yake. Mwanamatengenezo huyu alilazimika kusafiri na kuhudhuria mkutano huo chini ya ulinzi wa Frederick wa Saxon, mwasisi wa chuo kikuu cha Wittenberg na mtetezi wa Luther. Luther alibidishwa sana kupambana kwa ajili ya Mungu, kama inavyoonekana katika tamko lake kabla ya kusafiri kwenda Worms: nitaingia katika jiji la Worms chini ya bendera ya Kristo, dhidi ya malango ya kuzimu.
Luther aliwasili Worms mnamo Aprili 16 mwaka 1521 na aliagizwa kuwepo katika mkutano huo saa 10 alasiri siku iliyofuata. Mnamo Aprili 17 Luther aliletwa mbele ya baraza hilo. Na mwenyekiti wa mkutano huo alianza moja kwa moja kumuuliza Luther kama vile vitabu vilivyokuwa vimepangwa mezani vilikuwa ni vyake na kama alikuwa tayari kukana mitizamo iliyoandikwa ndani yake. Akizingatia umuhimu wa wasaa huo na madhara yake katika hatima ya injili, Luther alisita na kuomba aongezewe muda kulitafakari hilo. Ombi lake lilikubaliwa na alirudi kwenye baraza hilo mnamo Aprili 18 saa 6 mchana. Muonekano wake na sauti yake vilitofautiana na ule wa siku iliyopita. Alikuwa ametulia na sauti yake ilikuwa na ujazo na ujasiri. Baada ya kueleza kwamba vitabu vilivyopangwa mbele yake viliandikwa na yeye, mwana matengenezo huyo alifafanua kuwa hawezi kuyakana yale aliyoyaandika kwenye vitabu hivyo kwa sababu vilikuwa katika makundi matatu ambapo kila moja wapo lilikuwa na ukweli ambao hangethubutu kuukana. Kundi la kwanza linatangaza mafundisho ya jumla ya Kikristo. Kundi la pili kukemea ufisadi wa upapa uliokuwa unalikandamiza taifa la Ujerumani, na kundi la tatu kufichua ufisadi wa baadhi ya watu. Kwa sababu hii, Luther akaomba kuonesha makosa yake kwa kutumia maandiko matakatifu na wala sio kwa mamlaka ya kikanisa. Mwenyekiti alimkemea Luther kwa kudai maandiko matakatifu kuwa mamlaka ya mwisho, akionyesha kwamba kanisa lingeweza kuaibishwa kama litapatikana kuwa na makosa baada ya karne nyingi kupita. Kwa sababu hii, mwenyekiti alimpatia Luther changamoto ya kutoa jibu la moja kwa moja kwa swali kama angekanusha kazi yake na mafundisho yake. Kisha sauti kubwa na ya wazi ya Luther ikatamka jibu maarufu sana: kwa kuwa sasa mfalme mtulivu na waheshimiwa viongozi mnataka jibu rahisi, nitawajibu pasi na kujikweza wala kujiinua, isipokuwa nimeshawishiwa kwa maandiko matakatifu na sababu ya wazi. Siwezi kuzikubali mamlaka za upapa na baraza la kanisa kwa sababu wanapingana wao kwa wao. Dhamiri yangu imetekwa nyara kwa neno la Mungu. Siwezi na wala sitakana chochote kwa sababu kuenenda kinyume na dhamira sio sawa wala si salama. Huu ndio msimamo wangu. Siwezi kufanya vinginevyo. Mungu, naomba unisaidie. Amina. Wanahistoria wangenukuu kwamba maneno "huu ndio msimamo wangu, siwezi kufanya vinginevyo" hayapo katika kumbukumbu zilizotunzwa na baraza la kitaifa, lakini yamejumuishwa kwenye toleo lililochapwa awali kabisa la kauli halisi. Bainton, ukurasa wa 185. Ellen G. White anaeleza kuwa Luther aliyasema maneno haya, angalia katika kitabu cha Pambano Kuu kurasa 118 na 119. Wanahistoria wengi wanaamini kuwa Luther aliyasema maneno haya, lakini wanadai kuwa karani alikuwa amezidiwa kabisa na suala hilo kiasi kwamba alikosa kuandika maneno haya halisi. Bila kujali namna ambavyo alipangilia utetezi wake, ukweli unabaki kuwa msimamo wa Luther kwenye baraza la kitaifa lilikuwa ni tendo la kishujaa. Alisimama kwa ajili ya ukweli na kwa ajili ya injili na kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya wokovu wa wanadamu. Mkristo mwaminifu wa kweli aliyejawa na Roho Mtakatifu anaposimama kwa ajili ya Yesu Kristo, dunia yote hubadilika. Kadhalika, Luther hakujigamba isivyo kawaida alipotoa utetezi wake. Alichofanya ni kusimama tu katika imani. Hakuongea kwa kutegemea uwezo au hila zake. Alienda Worms kama mtu ambaye alishahukumiwa kifo, lakini Luther aliongea kama askari wa Yesu aliyevikwa silaha ya Mungu. Vita aliyoenda kuipigana haikuwa ya kwake. Ilikuwa ni vita ya Mungu. Kile alichohitaji kusema kilikuwa ni hapa nasimama, na Mungu alibadilisha mwelekeo wa pambano kuu kabisa. Katika sehemu ya tatu, mwandishi anatoa kile ambacho tunaweza tukakitumia katika maisha, yani matumizi maishani. Anasema,
waulize wanafunzi wako kila mtu binafsi kutafakari maswali yafuatayo unapoyasoma kwa sauti darasani. Wakati Paulo anatuita kusimama imara katika Bwana, wakati mwingine tunashindwa na kuanguka. Kumbuka ni mara ngapi umeshindwa katika uwanja wa vita ya kiroho. Ijapokuwa inawezekana umekuwa ukianguka mara nyingi, andaa orodha fupi ya maanguko makubwa. Changanua sababu za maanguko hayo. Je, ni kipande au vipande gani vya silaha yako ya Kikristo ambavyo ukuvitumia au ulivitumia vibaya? Ni sehemu au vipengele gani vya silaha ambavyo ukuvitumia kwa wakati ambavyo vilichangia kuanguka huko kiroho? Je, ungefanya nini ili kutibu tatizo na kusimama tena, kuimarisha msimamo wako wa kiroho na kusonga mbele katika mapambano pamoja na familia yako, pamoja na kaka na dada zako katika jumuiya yako ya imani? Omba mtu mmoja au wawili wa kujitolea kushirikisha majibu yao kwa swali la mwisho na darasa. Kumbuka Mungu anavyowatia moyo askari wake, kwa maana mwenye haki huanguka mara saba akainuka tena. Mithali 24 aya ya 16. Paulo anawahimiza Waefeso kuwa hodari katika Bwana. Waefeso sura ya 6 aya ya 10. Kwa hakika matumizi ya mtume ya maneno ndani yake au katika Kristo ni ya mara kwa mara, kiasi kwamba ni dhahiri kwamba ni sehemu muhimu ya mada kuu ya waraka na injili. Angalia kwa mfano Waefeso sura ya kwanza aya ya kwanza, aya ya 3, ya 4, ya 7, aya ya 9 hadi ya 11, aya ya 13 na aya ya 20. Waefeso sura ya 2 aya ya 6 hadi ya 8, Waefeso sura ya 2 aya ya 13, aya ya 15, aya ya 21 na aya ya 22. Waefeso sura ya 3 aya ya 6, aya ya 11 na aya ya 21. Lakini pia Waefeso sura ya 4 aya ya 21 na 32. Katika nuru ya mafungu haya, waombe wanadarasa lako kuzingatia maswali haya. Ni nini kwa maoni yao ambacho Paulo alitaka zaidi kukiwasilisha kwa wasomaji wake kwa kutumia usemi ndani yake? Kwa nini Paulo anasisitiza usemi huu? Liongoze darasa lako kutafakari Yohana Mtakatifu sura ya 15 aya ya 4 hadi ya 8 wanapoandaa majibu yao. Na kwa nukta hiyo, mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya, ndio tunafikia tamati ya somo la 12 la mwongozo wa kujifunza Biblia. Mungu akubariki sana.